Wakazi wa eneo la Mwangaza linalopakana na uwanja wa kimataifa wa ndege wa Isiolo wameteta baada ya wanakandarasi wanaotengeneza barabara kukosa kuharakisha kazi hiyo na barabara hizo kuendelea kubakia kuwa katika hali duni miaka zaidi ya mitatu baada ya kandarasi hizo kupatianwa na serikali kuu. Jambo ambalo limetukera na jambo ambalo limekuwa tatizo hapa katika kaunti ya Isiolo ni kwamba contractors ambao wanapewa kazi za barabara wamekuwa watu wazembe na watu ambao hawawezi kutegemewa katika hali ya kutengeneza barabara zetu. Leo hii kuna contractors ambao walipewa kazi ya kutengeneza barabara ya kutoka Kiithe kushikanisha na barabara ya kupanda Meru Muriri. Na barabara hii huyu contractor ambaye alipewa from 2013 mpaka wa leo ametengeneza only 100 meters. Ukiangalia hii barabara magari zimeisha. Ukiangalia hii barabara imekatika, imekuwa barabara ovyo kabisa. Wakazi hao wametaka serikali kuchukua hatua dhidi ya wanakandarasi hao. Amekaa kule miaka karibu 5 kama ya Kiithe, kama hiyo ya Mwangaza primary, banda mpaka airport. Barabara hizi zote ni mbaya na ni zile barabara ambazo zimepewa contractor ambao wamekaa zaidi ya miaka 5. Ni ombi letu kama wakaaji wa Wabera Ward ya kwamba contractor hao wasimamishwe kwa sababu hawawezi kuendelea na kazi namna hiyo. Lazima tutafute serikali itafute contractors ambao wako na uwezo na contractors ambao wanaweza kutengeneza kazi na iwe kazi standard. Barabara kama hii isaidie wananchi. Vijana wetu wa bodaboda leo hii wanateseka kwa sababu pikipiki zimefunjika, magari hasiwezi kutembea, barabara zimekatika, watu hawawezi kufika makwao, ni kwa sababu ya kupewa contractors ambao hawawezi kufanya kazi vile ambavyo inatakiwa. Wameongeza kuwa Hassan Oda ambaye ni mbunge wa Isiolo Kaskazini wa eneo hilo anapaswa kushughulikia changamoto hiyo kwa dharura. Barabara hii ambayo ilipeanwa mwaka wa 2014 na Mheshimiwa Samal, mbunge wa Samani, mpaka leo hii Mheshimiwa ambaye alichukua kiti ya umbunge Hassan Oda hajafuatilia barabara hii. Hii tunasema ni uzembe ya viongozi wetu, Mheshimiwa mbunge, maana barabara hii ni ya national government. Primary mpaka airport iangaliwe kwa sababu watu wanateseka. Barabara ya kutoka Serious Board kupanda mpaka Mwangaza iangaliwe. Barabara ya Kiithe mpaka kuingia kushikanisha na barabara ya kwenda Murere itengenezwe kwa makontrakta ambao anaweza kufanya kazi. Na waendeshaji bodaboda pia wamelalamika kutokana na mwendo wa kobe wa utenda kazi katika barabara hiyo, na wakasema kazi yenyewe pia imeonyesha shaka nyingi. Ni mfanyikazi ya bodaboda hapa Isiolo. Hii barabara ilianza kitambo sana, lakini ukiangalia mahali ilianzia wametuwekea mamilima ya Maram, hakuna mahali tunaweza tembelea. Alafu walianza hii barabara wakaruka wakaenda kuanza barabara zingine mahali hata hakuna watu wako huko wengi. Sasa hii barabara ilianza kitambo, lakini bado ndio hii bado hawataki kumalizia. Haya, ukiangalia kwa mahali mamboma ya watu iko wameweka mitaro inaelekea huko. Hata hakuna mahali, hata zile wametengeneza mitaro ile wamejengea ni kidogo sana. George Kobia, Meru TV, Isiolo.